Hata kama ukiazima simu ya jirani, tucheki kwanza WhatsApp, tuelewane kisha tukuletee mzigo, alafu tatupigia simu ya kawaida. Takupa namba private, achana na hii namba. Hii namba tumeshaichoka, wauni wanatusumbua mno. Kwa hiyo hatupokei simu, tunajibu message WhatsApp. Mheshimiwa, asema ni kwa sababu ya siri fulani, ndio maana Dong Mei anashindwa kuweza kuwa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kumfanya kuwa ni mwenye busara mno. Yaani unatakiwa kucheza na akili yake. Maana wenda mengi ambayo amemkuta. Asema hata sijui. Sielewi nini ambacho kinahitajika kiweze kufanyika. Kwa sasa tuna matatizo. Maana yake kwamba tuna mtu ambaye ni muhimu yupo katika mikono ya maadui. Anasema sasa jeshi la taifa limeondoka au halijaondoka? Na kama halijaondoka, inamaanisha kwamba bado vita itakuwa ipo. Lazima kujua namna gani ya kumsaidia ili kuweza kulinda mpango wetu. Haijalishi ni mkomunisti, anasema uko sahihi. Najua kuhusu bwana zao mengi sana nayafahamu. Na ni kweli alizungumza naye vizuri, walizungumza vizuri, walielewana. Na mwisho siku kwamba inasemekana mwamba yuko kwa lengo la kusaidia hapa, lakini pia ni mkomunisti kweli. Basi bwana mkubwa huyo kama yuko chini wa uangalizi wa mzee mzima, wanamwita kapteni huu. Asema wakati wote bwana zao, bwana zao, nadhani kwamba Wajapani ndio ambao wenye kufanya mipango kama hii. Sasa mimi siwezi kuamini kirahisi, lakini siku nitakapofahamu kuhusu Wajapani lazima niue mmoja. Anasema ni kweli. Mimi nina mengi nimeyafahamu. Basi kidogo kunywa, wakawa angalau ndugu fulani, kwa kuwa walishasaidiana hapa na pale. Niambie. Kwa maana kwamba uko hapa kwa muda gani na unafuatilia kuhusu hawa masuala ya Japani kuweza kuingia hapa katika mji huu ama misitu ya mifupa? Wenyewe wanaita misitu ya mifupa, huko ni kwenye vitu vya thamani mno ambavyo ni ngumu sana kuweza mtu kufika. Anasema nipo kwa miezi kadhaa hapa. Na sio miezi tu, nakujaga mara kwa mara kwa ajili ya kuja kukagua na kuchunguza nini kinaendelea. Nimefahamu kuhusu hizo habari. Na nadhani kuna mengi ambayo yanahitajika kuweza kufanyika kwa ajili ya kuweza kukipa ulinzi kijiji chenye thamani, yani hazina za taifa kiujumla. Maana yake kwamba hazina zilizopo hapa sio hazina tu za Tonghai, bali ni hazina za kitaifa kiujumla. Jukumu ni la kulinda kila mwanajeshi. Lakini wanajeshi hawa walioletwa hapa ni kwenda kuchukua hizo mali kwa ajili ya faida ya mtu mmoja tu. Lazima tuweze kutengeneza imani na utamaduni ambao utaweza kutuboreshea zaidi. Anasema hiyo ni sawa na ni kubwa zaidi. Maana najaribu kuweza kuangalia mpango huu uliopo hapa. Nagundua kabisa kwamba mambo haya hayako sawa. Anasema ikiwa kama utatumia askari wako vizuri kuweza kulifanikisha hili jambo, kuweza kutengenezea ulinzi hapa, nadhani kuna mengi tutaweza kujivunia hapo baadaye. Yaani ikiwa tofauti na hivyo, basi itakuwa ni mbaya sana kwa kila raia wa Kichina. Sasa basi, mimi siwezi kuenda kwa upande ule kwa sababu tayari niko chini ya ulinzi. Sijajua upande wako wewe unawazo gani. Anawazo gani bwana mkubwa? Binti huyu kwa upande wa pili amechukua jeshi lake, sijui wapi anatokomea, ni spidi hatari. Lakini mheshimiwa, hiyo ni ngumu eti. Kaisa msho. Nyamaza. Nyamaza.
Sitaki kuweza kupangiwa kuhusu hili. Nimjudangoshishahezansi. Natakiwa niweze kujua namna gani ya kuweza kuyakamilisha mambo. Huyu mtu lazima aweze kupata msaada. Unataka kuweza kupoteza kila kitu sasa? Ni wajibu wako kuweza kulinda Tonghai. Ni kweli kiongozi, vile ambavyo vijana wako wanaweza kukuunini ye kukushauni. Lakini tayari hawa watu wameshaingia katika maeneo. Lazima kila mmoja anatakiwa kuweza kujua jukumu lake. Sawa, bwana zao anatakiwa kwenda kuokolewa. Sawa. Tumemuamini, yani wamemuamini kwa asilimia kadhaa, maana amewasaidia kipindi ambako vita fulani zinatokea. Asema hakuna mtu atakayeweza kuruhusu hawa watu manyambizi waingie katika maeneo. Kila mmoja anatakiwa ajue ni namna gani ya kuweza kumwokoa huyu mtu. Hiyo ni kwa niaba yangu mimi. Tutakuwa kujua namna gani ya kwenda kumwokoa bwana Zao. Zao Yunze. Ni kwa niaba yake. Anasema Susi yangu yeye amebadilika sana. Amekuwa ni mgeni katika macho yetu. Sio huyu yule ambaye tumemzoeaga hapa Tonghai. Oya, tuna wazo gani? Siwezi jua kuna nini ambacho kipo kati yake na huyo mwamba. Usizungumze vibaya. Lazima mjue ni namna gani ambavyo tunapaswa kuweza kusaidia. Ni amri, kutii amri. Sawa, mba sawa. Hilo ni agizo lake. Maana yake kwamba wanapaswa kuweza kulifanya, sio kuweza kumjaji vibaya. Mkubwa kabaki hapa. Sasa majeshi yakatumwa, wapi anaelekea misifahamu. Lakini jukumu lililopo ni kuweza kumsaidia mzee mzima. Binti huyo hapa. Vipi? Wengine watakuwa kuweza kuelekea upande wa pili. Wengine nitawachukua pamoja na mimi. Sasa ni kuendelea mbele. Sawa? Tunashukuru. Tuende sambamba. Binti amesapotiwa na wanajeshi wake kadhaa katika jambo hili, basi hakuna noma. Inabidi kuungana pamoja. Shushahai, nasikia ameandaa maandamizo. Pumbavu, ni kupigana mpaka kufa. Hakuna upumbavu. Shushahai ameandaa majeshi kwa ajili ya mapambano na kuja kumuokoa mzee mzima. Sasa ni kupambana mpaka kifo. Binti huyo hapa. Ni jeshi la kazi. Tayari taarifa ishapelekwa upande wa pili. Wauni wamekaa katika target kwa ajili ya kuweza kuwasubiri. Haya, sasa kumekucha baba. Asante kabisa katika huu mpango. Sasa mheshimiwa, unataka tufanye nini? Ni vita tu. Kuna kurudi nyuma. Haya sasa. Kumekucha baba. Mwamba anachungulia tu. Siao tianga. Chi siao tianga. Ya waje. Mtu yote anapoona asiruhusu. Sasa ni kusonga mbele. Hakuna kuweza kusubiri. Kusogea mbele katika eneo la tukio. Ni kujiandaa. Wakati resursi ya hei anakuja na jeshi, wamewekwa target tayari. Mabeleta kama yote. Wende mbele. Shamburia. Baba. Umekuja. Zinarushwa kombola mzee sijui kwa kombeo. Unajua kombeo wewe wakulima ndo wanafahamu. Upapai pu mzee. Susi yangu amevurugwa vibaya mno. Lazima mpate mwamba na mwita Zao Yunze. Yunze huyu kamefungwa. Zao. Mashambulizi, binti pia alikuwa kwa upande wake. Ya mwenye alishasalitiwa, ashakamatwa tayari.
kwa sababu amekuwa kama adui, akapenya katika hii area. Anakuja mtoto wa kike huyu, bwana bwana, akapita kama kipanga mzee. Wakati anashangaa ameshakamata pipe tayari, ni kitambo umepesi mno. Sasa ameamua kuja kumsaidia mwenye yeye ndo alimkamatisha, na yeye mwenyewe anakuja kumsaidia kulingana tayari alishageukwa. Aya, sasa umegucha. Sudong Mei ni hatari. Mtoto amepitia mafunzo ya kijeshi, haya mambo ni simple kwake. Sasa amekuwa ni dangerous. Sasa mwamba anasikilizia nani tena huyo? Amevamia ngome. Kule nje kuna mashambulizi, naye amekuja kuvamia ngome. Wewe umewezaje kuja tena? Hakuna haja kuongea, hakuna haja ya kuzungumza, ni kupotea. Aya, sasa ukupanda pili kimeumana mzee. Mwamba ametulia pembeni namna hii. Jafa, susie, hey. Nini kinaendelea? Niko hapa. Ilikuwaje? Kuna mtu ameniokoa. Nani tena? Dong Mei. Ala. Wakati ule mzee mzima. Tewa kazi. Nikombora zinatumwa, watu wanapotea. Oya, tusijisumbue, tondokeni. Jambo limeshaisha tayari. Kuna pigo fataki fulani ya moshi. Wakaipelekea yani moshi wa hatari. Mzee mzima ndo amewapiga. Amewauza wenzake kuwasaidia hawa. Ni moshi tu. Wameondoka. Nikashama? Nini sasa? Mpumbavu wewe. Utuobukaishishimuka. Sasa na maana gani? Naona takuzibua wewe. Zao yu nze? Msha. Eh? Niambie. Shushushushu. Takueleza. Guomindang. Eh? Niambie, wewe ni mkomunisti? Chueshi ye shi Guomindang. Wachichin zai Guomindang za tawuchu. Niambie ukweli, wewe ni mkomunisti au vipi? Wewe mshenzi wewe, nitakuja nikuzibue. Oe, mimi nakwambia ukweli bwana, mimi ni mkomunisti. Eh bwana, nikukaribisha katika episode inayofuata hapa ya mashine safi kabisa, unaita Danger Sister kutoka na mitambo Mafia Respective Family na kipenzi au Dawd DJ Sunil the Love Voice. Tunazidi kunguruma pamoja sana katika mitambo, tunazidi kuifanya mambo inakuwa ni bomba sana. Eh bwana, eh.